Afisa wa polisi wa kituo cha Lare kaunti ya Meru anauguza jeraha la mkono baada ya kushambuliwa na kukatwa vidole viwili na mshukiwa ambaye alikuwa akikataa kutiwa mbaroni. Mshukiwa huyo anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Lare. Ilikuwa ni siku ya kuhofisha kwa afisa huyu wa polisi ambaye alishambuliwa katika pilka pilka za kutekeleza wajibu wake. Damu inayochirizika ni matokeo ya yaliyomkumba. John naye kwa hapo akaondoa kati nini akatuona. So sasa John ni huyu mwalifu sasa. Huyu sasa akatuona. Kabisa ameniona ziniko ndani ya nyumba na iko taa. So vile nimeona ameamka kitanda akainama hivi. So ni alikuwa na kinyasa. Nikaflashia hiyo ofisa nyingine. Eh, kumbe jamaa ni panga anatoa. Mimi nimeshikilia mlango ile mbao. Kidogo tu alipenduka na mlango. Panga ya kwanza ikakata mlango. Sorry kinga na rungu hivi sasa ndio sasa panga ndio hivi nilipata. Idole mbili. Afisa huyu ambaye jina lake limebanwa amesema ingawa alikuwa na bunduki mkononi alibakia mtulivu aliposhambuliwa na aliomba usaidizi kutoka kwa maafisa wenzake. Tulijaribu kwenye stream yeye. So ndio nika tukaitana tumesaidiwa. Ndio maana tuko hapa. Mshukiwa hata hivyo amejitetea kidai hakujua alikuwa akishambulia afisa wa polisi ila alidhani alikuwa amevamiwa nyumbani kwake. Kufika pale kwake tukabisha bibi yake akatufungulia around 6 hivi tukaingia ndani. Na uliingia mtu wako ingia kwa nyumba ndio pale kwa mlango ile kugongewa sasa kufungua hivi. Siku anajua ni afisa. Si nikatupa kisu. Na kujifungia. OCS wa kituo cha polisi cha Lare amewaonya Wakenya dhidi ya kuchukua hatua mkononi na pia amewarai washirikiane na polisi katika kupambana na wahalifu. Kwa sababu ile kitu ilifanya wasipige risasi walikuwa na mama kwa nyumba na alikuwa anajisuyasuya na mama, lakini hata hivyo hatungepika kwa sababu ya ile makosa pia amefanya haikuwa ile makosa kubwa sana ile ambayo tunaweza kumpika risasi, but yale ambayo amefanya kukata askari ndio imekuwa makosa kubwa sasa kuliko hata ile ya kwanza. Mombi wa Mbogo, runinga ya K24. Ameniambia maneno situation imekuwa mbaya. Duso kwa mrefu na mengi zaidi.